wapi wakubwa? Wakubwa wako wapi? Oh. Eh? Eh? Nyumbani. Nani? Wewe ni nani? Babake. Eh? Babake. Eh. Babake. Ulisema nini? Atafuta bangi. Baba. Ulisemaje? Eh? Atafuta bangi. Atafuta bangi. Huyu. Eh? Sana. Bangi. Eh? Sana. Unamtumia vipi? Eh? Mnaenda kwa banki. Eh? Kwa banki. Mna kunywa. Kila siku. Mnapeana. Siku mingi. Eh? Siku mingi. Siku mingi. Mnapeana watu. Wanakufa. How many are you? Kumi. Eh? Kumi. Eh? Haya, piga nduru uende. Piga nduru. Piga nduru kimbia. Kimbia. 2 3 Sema asante Yesu. Asante Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Niokoe. Niokoe. Uniweke huru. Niweke huru. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Shh. Shida yako ni nini? Mimi kuanzia nikiwa class 7 nilipatana na marafiki zangu wakanipea bangi. So kuanzia hapo till to date nimeishi tu nikivuta bangi na kunywa pombe. Imenihangaisha, nilikuwa mpaka nimeoleka. So nimeshindwa mpaka kukaa kwa nyumba yangu. Ulikuwa umeolewa. Mm-hmm. Ukatoka kwa doa. Mm-hmm. Kwa sababu ya ni bangi. Unafuta sana. Mse yuko ako yeye anafuta, hatumiange kitu. Unafanya nini sasa? Ajui. Anajua yenye alikuwa anadhani it will just go with time, nitaacha kuvuta bangi, nitapunguza, but I happen. Tangu ukiwa shule unavuta bangi sana. Wewe ni wa Wajakoya? Umevuta bangi sana. Umevuta bangi. Tangu ukiwa msichana shule. Ukaolewa 12 years. Mm. Oh. Usiku niambie unaenda wapi? Mnapeleka watu kwa bangi vipi? So ina happen nilikuwa mostly nakunywa. Hiyo time yenye nakunywa pombe napatana na wanaume na wasichana bado. So hapo kwa hiyo process ndo tunavutia bangi mpaka hizo bangi ziko ni kupeana tu tunapeana. Yeah. Hizo bangi bado ziko ni kupeana tunapeana. Nye bangi ziko, zilikuwa tu ziko. Nye siku waikosa, ningekosa hata chakula. Nikose mali pa kula lakini bangi singekosa. Uwezi kosa bangi. Uwezi. Bangi uwezi kosa. Sasa hawa wasichana na waigiza. Mm. Na kwa ndoto unaota ukifanya nini? Mimi kwa ndoto naota tu nikilala na wanaume. Nalala na wanaume sana. Yeah. Sana kulala na wanaume. Na masturbation. Masturbation nilikuwa na inafanya venye nilingi na lesbianism. Na lesbianism nikiwa secondary. Ulianza lesbian lini? Open your heart, madam. Nikiwa secondary school. Yeah. Nikiwa secondary school. Ukiwa secondary school ndio ulianza lesbian. Up to date. No. Sasa time yenye nilipatana na bwanangu ndo time yenye niliacha. Lakini masturbation nilikuwa nafanya nikiwa hata ukiwa kwa bwana yako. Kwa hivyo yeye humtaki. Ukishajifanya hivyo yeye hivyo imeisha hivyo. Ladha yake haina haja. Umeteseka sana. Sana. Unataka kutoka huko. Sana. Yaani wewe si lala bila bangi. Siwezi. Oh. Hata kukula siwezi. Siwezi fanya anything bila bangi. Wewe kukula bila hiyo. Siwezi. Na uwezi kosa. Siwezi, itapatikana tu. Utakosa chakula lakini bangi utakosa. Iwezi kosa. Oh. Mungu akubariki, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nionee huruma. Nionee huruma. Hapa nimechoka. Nimechoka. Na siwezi. Na siwezi. Na sina msaada. Sina msaada. Ni wewe tu Yesu. Ni wewe tu. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Oh God. Bwana Yesu amekuponya mami. My sister. My daughter. Yesu alimuita ule mtu my son. Na mimi nakuita my daughter. May the Lord bless you. I know what you are facing. I know.
You are free now.